Hello viewers, it's another beautiful day on day one of the Nyandarua talent search. And with me here I have Issac. Issac? Yeah. Issac, where ni wapi umetoka wapi? Umetoka tu hapa on talent. Yeah. So ulisikiaje kutuhusu? Niliona post kwa group. Post kwa group. Nikuja nijaribu. So uko na talent gani? Yangu ni kuact. Kuact. Yeah. And when did you discover that you can act? Kutoka nikiwa mtoi. Nilikuwa natamani sana ni act. Alafu kuna time nikifuja hivi nikaanza kushoot short clips. Nikaenda hivyo mpaka nikajipata kwa TV. Oh, that's nice. So you've been on TV. Yeah. Oh, that's nice. Na nimefurahia sana kupatana na wewe. So we can't wait to have you on Lift TV. So unaweza niambia expectations zako ni gani? Yeah, queen. Queen. Aya, naweza taka utufanyia little bit of acting kidogo. All right. You always fail me. Kila time unani fail. Na kuambia tukisita saizi, hizo madawa zitavuka mpakani. So please, enda uchukue kifungu ya gari, tuondoke hivi sasa. Naenda kuchukua kifungu ya gari, tunaondoka. Aya, sawa, and na pia nina kuwish all the best. Thank you. Yeah, in this journey, and I wish to see you on this TV. Thank you, thank you. All the best. Thank you.